Waliofuzu mwaka 2001 wamejitokeza kumfaa mwenzao ambaye anaugua ugonjwa wa kisukari kwa kumkabidhi ufunguo wa nyumba ambayo wamemjengea. Evelyn Mandila amekuwa akihudumu katika kituo cha polisi cha Bungoma hadi alipolemewa kiharusi na maisha yake yamekuwa magumu. Mulindikeri anaripoti akiwa Kakamega. Umetukaribisha hapa. Evelyn Mandila, afisa wa polisi ambaye amekuwa akihudumu katika kituo cha polisi cha Bungoma, kabla ya kiharusi kumwacha katika hali mbaya, ana kila sababu ya kutabasamu baada ya wenzake waliofuzu pamoja mwaka 2001 chuoni Kiganjo kumfana malazi na nyumba. And she has been at home but still an officer, not active in service but still an officer. So when we came up together as D279, people who are enlisted together in college underwent training together, police training that is, as recruits, and then graduated on 16th of November 2001 and was sent to the field to serve as police officers. This is one way of also doing community policing, to show the members of the society that we are serving, that we police also, police officers can also come together. We join hands together like the way we joined hands with the family of our own Evelyn Mandila to do such projects. Maisha ya Evelyn yamekuwa na changamoto sihaba, lakini sasa mwanga wa matumaini umemrejea na dua lake ni kwamba atapata tena uwezo wa kutembea. Nimefurahi sana kwa kazi mzuri yenye mlifanya kunitoa kwa nyumba yenye nilikuwa naishi. Sasa hii nyumba yenye niko na furaha tena sana. Ninahimiza wenzangu kwamba wajiunge na kikundi kama hii ya kusaidia wenzetu. Jinsi vile nimesaidia. Kikosi hiki maarufu 79 kilipata msukumo wa kumsaidia mwenzao baada ya kupata habari ya hali ya afya na maisha ya Evelyn kupitia mitandao ya kijamii. Hii mradi tuliamua kutoka 2018, tumekuwa tukifanya mradi na 2019 tumefanya. Hii mwaka kwa sababu ya corona ilikuja na tulikuwa tunashindwa tutafanya mradi gani. Wakati mwenzetu aliweka picha ya mwenzetu kusema kuwa yu ni mwenzetu na kwa hali mbaya tunaweza msaidia. Sisi kama executive tulikaa chini na tukaamua wacha tusaidie huu mwenzetu kwa hii mradi ya mwaka. Mulindi Kerry TV 47 Kakamega.